Mimi nimekuja hapa kwa sababu nataka nimhusishe Yehova Bwana katika matendo yangu. Sitaki kuwa kama wale viongozi wa kidunia ambao wamejaa uongo na watii sheria. Na mlisikia alipohubiri rais akisema kwamba ni jambo la muhimu yeyote mkubwa ama mdogo awe mtu ambaye anamhusisha Mungu katika mambo yake. Na mimi sipendi kusema uongo, huwa nasema tu kweli kinavyopata. Nimekuja sehemu hii kuomba nafasi ya kuwatumikia katika bunge la kitaifa kama mwakilishi wa eneo na wakilishi bungeni la Western. Na hiyo kura mimi napoiomba nitasema na ukweli pia. Mimi sitatangatanga bila mwelekeo. Hapa nataka niende bila mwelekeo. Mwelekeo wangu ni huu. Nituma nikuja niombe kura katika sehemu hii chama cha Amani National Congress. Amen, amen. Shida nyingi tuliyoko nayo katika taifa la Kenya na eneo la uwakilishi bungeni la Westland ni moja: hatuna ustawi, hatuna sehemu ambayo vijana wanaweza fanya kazi, hatuna sehemu ambayo mama na wazee wanafanya kazi ili wapate lishe bora. Ndiposa chama cha Amani National Congress kimesema kwamba msimamo wake utakuwa uchumi bora. Unataka uchumi bora? Yes. Unataka mabadiliko? Yes. Unataka maendeleo? Mm. Basi